Aya, asante sana watu wa media. Mimi ni Okanga. Na niko bunge ya Jakaranda. Na pia at the same time mimi ni acting MCA kule nyumbani. Kwanza nataka niambie Pitos kana Burindo. Nimeona ukikashifu Osama. Na mimi nilisema mapema ya kwamba Horera Ward hawana MCA, wako na skeleton. So watu wa Horera Ward mvumilieni tu miaka tatu imebaki. Hiyo mwaka ingine 2026 majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mkinipea kazi nitapiga kazi. Nataka niongeleshe wa Kenya kupitia hii bunge ya Jakaranda, kwa sababu hii ndio sauti ya mwananchi. Na sisi ndio tumebaki kutetea raia na kupigania haki yetu. Kwanza nataka niambie vijana Kenya mzima ya kwamba nyinyi ndio viongozi wa kesho. Sababu hawa watu wengine ukiangalia baba yetu kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, miaka yake imesonga, lakini atakuwa advisor wetu akishamaliza kukaa kwa kiti 2027. Kuanzia 2032 yeye atakuwa advisor. So mimi nataka niseme ya kwamba vijana kwanza mshizidharau, kwa sababu nyinyi ndio viongozi wa kesho. Number 2, nataka niongee mambo ambayo ilifanyika jana. Tuliona kesi pale ilikuwa kotini na jamaa mmoja ambaye anaitwa Itumbi. Itumbi alisema ya kwamba ati serikali ya Kenya kwanza ama Kenya kwisha inapeana justice. But mimi nataka niambie Itumbi, unajua wewe unaweza ongea hivyo kulingana pengine uko na mapenzi na mtu fulani, ama unatumia serikali vibaya, ama unatumia mamlaka vibaya. But mimi nataka niseme hivi, serikali ya UDA haina justice hata 5% haijaifikisha. Haina kabisa. So kesi ya jana ilifanyika, wanaingiza mtu mwenye ako nyumbani anafanya biashara zake nyumbani, Kinoti, ambao huyu Kinoti alifutwa kazi na Ruto, kwa sababu Kinoti wakati wa Uhuru Mwegai Kenyatta tuliona Kinoti alikuwa anafanya kazi na kila mtu alikuwa anajua Kinoti alikuwa anafanya kazi yake. But mimi nataka niambie serikali ya Kenya kwanza ama kampuni ya Kenya kwanza, nyinyi ni kama serikali ama wananchi wamewashinda kuongoza. Kwa sababu gani? Wewe unakuja kutuambia serikali ya Kenya kwanza inapatiana justice. Tumeona watu wengi ambao wameuliwa, wengi sana. Tumeona breaking news Citizen, NTV, K24 na hata kwa radio wanatangaza, wanasema watu fulani wamepotezwa, watu fulani wamepotezwa. Mpaka leo hii hawajai kuja kutuambia wale watu walipotea ama wameuliwa, familia zao zimepata justice. Ati kitu kidogo kwa sababu ulikuwa na mahusiano na huyo mtu unakuja kusema ya kwamba ati serikali yenu inapeana justice. Mimi nataka niambie Itumbi, najua wewe unapenda PR, na hapa Kenya hatuko kwa kufanya PR, tuko kwa kuangalia maisha ya mwananchi wa kawaida inaenda aje. Basi jana ulisema ya kwamba serikali ya Kenya kwanza ndio imesimamia justice. Kinoti hakuwa anapeana justice. Na mimi nataka nikuulize na niambie wa Meru, mimi na address wa Meru, tuko na kijana ambaye aliuliwa kule Meru anaitwa sniper. Ajai, familia yake haijapata justice. Saa hii imeisha miezi tatu, huyu kijana hajazikwa. Na huyu kijana hajazikwa kwa sababu gani? Kuna baadhi ya viongozi kwa hii serikali ya Kenya kwanza walipotea na makende yake, wakapotea na ulimi.
Makende? Hey! Makende huyo kijani ilienda. Na ulimi. Walipeka ama walipeleka. Sijui alienda kuuza ama waliipeleka wapi. Unaona huyo kijana mpaka leo hii. Watu wa Meru walisema ya kwamba lazima hiyo makende ipatikane. Kama nyinyi mnasema mnapeana justice, nataka niambie Itumbi aende kule Meru. Wale DCI ambao wanachunguza kesi ya ule sniper, ile familia ya sniper ipate haki yake. Amwezi kuja kutufanyia sarakasi. Kuna wale watu ambao wako chini kama ile familia ya sniper, ni watu hawana pesa, na ndio maana unaona hawajapata haki. Lakini wale watu wako na haki, wale watu ambao wako na haki wenye Itumbi anaongelelea ni wale watu mabwenyenye. Mabwenyenye ndio hii serikali inasema. Juzi Kakamega kwa Boni Kalwari, Boni Kalwari amesema ng'ombe imeua mfanyakazi. Totoshi Manyula anasema Boni Kalwari, huyo mfanyakazi alikuwa anakula bibi ya Boni Kalwari. Eh? Alikuwa anakula bibi ya Boni Kalwari. Pana kulagi bibi yake. Huyu kijana ni kama ako na bibi mwingine nyumbani, lakini bibi ya Boni Kalwari alimpenda zaidi kulingana na ile kazi anafanya ya kitanda. Sasa Boni Kalwari anakuja huku Nairobi, anakaa wiki mzima aendi nyumbani, na bibi anawashwa. Na huyu mfanyakazi aka hapo. Anawashwa na nyege. So Boni Kalwari anasema huyu bibi, huyu mfanyakazi, ng'ombe hiyo ng'ombe sijui iliitwa aje. Unajua anacheka nini? Maajabu. Boni Kalwari alisema inasio imemuua. Toto anasema Boni Kalwari amedunga mfanyakazi visu. Sasa hatujui kwa nini. Mimi nauliza kama huyu kijana kweli aliuliwa na ng'ombe, kwa nini serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Boni Kalwari, kwa nini waliharakisha kuzika huyu kijana? Hiyo ndio swali yangu. Wangewacha Toto aende South Africa atoe daktari huko, kwa sababu madaktari wa Kenya mimi siwaamini. Yule ambaye amesimamia madaktari wa serikali yetu ya Kenya anaitwa Wilson Odwor. Odwor. Ako sawa. Johnson Odwor. Ako sawa. Huyo. Ako sawa. Mwenye Kaiseri alipewa sumu status. Akaenda kukufia kwake. Akasema ati ameshtuka akakufa. Unasema ako sawa? Si alishtuka akakufa. Sumu. Eh. Hakuna. Akusawa. Mimi naungana na Toto kusema ya kwamba madaktari wa Kenya wanahongwa. Utagonjeka? Haina shida. Nikigonjeka wanidunge waniue. Hii haina shida. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Itumbi. Wewe Itumbi, tuliona jana uliongea na ukaongea mzuri sana. Lakini mimi nataka nikukosoe. Nikuambie rules number 1, wachana na Wameru. Sijui Wameru walikulia nini Itumbi. Serikali ya Kenya Kwanza ikiamuka tu ni Kinoti. Ikiamuka tu Uhuru Kenyatta. Ikiamuka tu Raila Odinga. Ikiamuka tu Kipi. Ikiamuka tu Kehe. Parastatol ndio hii inapita na haina pesa hata. Ah, watu wanatusumbua hii jarani. Watu wa parastatol ni habari. Muna pesa. So mimi nataka niambie serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba nyinyi mmeshindwa na kazi, na muachane na Wameru. Kwa sababu Kinoti hayuko kwa serikali. Kinoti yako nyumbani. Ruto ndiye alimfuta kazi. Akaenda nyumbani. Na hakulalamika mahali popote. Kwa hivyo hizi vitu mnafanya hizi. Na mimi najua serikali ya Kenya Kwanza. Kuanzia na DCI yao. Sijui naweza ongea nini. DCI ndio anaharibu hii Kenya. Zile kazi ambazo ziko important hawafuatilii. Nuru Okanga ameongea tu. Ametukana Ruto. Wanamwambia unawekwa kwa buti na pelekwa kotini. Na mimi hata sikutusi president. Nilisema Ruto. Ruto Kenya ni wengi. Kwa hivyo mimi naomba tarehe 22 Ruto wote wakuje kotini. Tukabiliane na wao. Naomba. So serikali ya Kenya Kwanza mudili na zile vitu ziko serious.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Hii kuna watu wameiba mabilioni ya pesa. Kuna watu wengine wameua wakapata mali. Na wako kwa hii serikali. Mwisho nikimalizia nataka niambie Itumbi. Kama hii serikali inapeana justice venye ulisema, nataka nikuhesabie watu waende kotini. Aisha Juma aende kotini. Aliua kule Kilifi. Yule mwendazimu wa Bungoma, Dinmas Baraza, aliua. Alipiga mtu risasi, aende kotini. Oscar Sudi, tumeona akibomolea mama kule Rift Valley nyumba. Aende kotini. Musalia Mudavadi amekula Langata makaburi marehemu. Amekula watu wenye wamekufa. Aende kotini. Wetanguli ambaye ni speaker wa bunge aliuza embassy ya Kenya. Hakuna mtu anaongelea. Osoro amepiga watu kule Kisima risasi, ako nje. Khalwale amesema ati bull limeua mfanyakazi, ambapo sisi mimi sijui kama ni bull, kama ni wewe. Bull ni nini? Ng'ombe. Inyasi. Ng'ombe ile ni kilo ya au nasema inyasi hiyo si ni kilo? So ninaomba wale watu ambao nimetaja wachukuliwe sheria waende kotini. Mwisho mwenye mtapeleka kotini ni Rigathi Gachagua ambaye amekula 200 million ako nje. Kesi ikatupwa. Juzi yule mama ambaye aliamua kesi yake, yule Rigathi Gachagua alitokea kwa media akikashifu huyo mama. Mbona wewe Itumbi au kuongelesha Rigathi Gachagua? Useme hii serikali inafuata justice. Rigathi Gachagua ameataki lawyer, ye judge, mbaya sana. Akasema anatengeneza petition ya kumungoa. Kwa hivyo hii serikali ya Kenya kwisha. Haina mbele, haina nyuma, haina miguu, haina macho, haina mapua. Ni kipofu. Vipofu wawili wanaelekezana. Kwa hivyo mmoja akiingiza mwenzake kwa shimo, wanasema you don't care. So mimi nataka niseme Kenya hatuna justice. Kenya justice iko kwa mabwenyenye. We thank you very much. God bless Raila Odinga and God bless Kenya. Na mnyonge tumejua hana haki. Wacha nipee mtoto wa form 2. Mimi niko form 1. Wacha nipee mtoto wa form 2 aongee. Welcome.